ngoma inama au vipi? Ni ngoma kali, ngoma ya mkali. Namzungumzia jamaa ambaye anakuja na kasi sana, jamaa ambaye amefanya zinatushika na zinazidi kushika na sasa ametuinamisha. Lakini tunasimama kidogo tuzungumze naye. Inakuwaje? Ni clear. Yo gang gang, what's up? What's pop? What's good? Inakuwaje? Kama kawa, kama dawa. Ndio mwanangu. Naam. Yeah man. Yaani ukiangalia mwanangu umetisha sana. Nikakuvisha hivi yani. Kali sana. Lazima kwanza ni mshada. Naam. Big up gang gang. Anaitwa Lloyd Dems, ya ndo alitupigisha luki ya zimenishika. Naam. Kashikia bado alikamthru kidogo ba. Naam. Mia rap for the game, unaona? Wasi wangu wa mtaa wote mina watambua. Kutoka kinyozi wangu mwenye meninyoa. Naam. Abdul, Jembo Majembe pale Instagram, Instagram, Facebook, manze na jose ya mbao mbao, lakini mea rap for the gang gang, manze mi nimetoko uko down. Naam. So na respect us, yeah. Kabisa. Mm. Umezungumzia Dalili dress kwa zimenishika. Yeah, mimi ningependa kujua wewe una karibu gani na 00 mpaka utoke katika video za kwani. Naam. Manze, unaona mimi na 0. Naam. Si ni my bro, unaona? Si ati mimi na ina bug along talking that's my brother, you know what I mean? Naam. Mimi na tumetoka tu chini kabla 0 hadi kwa 0. Mimi nilikuwa najua 0 ni nani, unaona? Naam. Hiyo time nilikuwa fanya music. Naam. Hadi niko surprised yani tumefika hapa. Naam. Jukuna saa ingi walikuwa taka makolabo na boys. Kweli, kweli, ee. Yeah. Lakini mi nilikuwa hapo already, hadi nilisha fanya na yonona, so. Naam. It's more than just like music, you know what I mean? We have a connection. And then, it's not more than me, it's not more than him. There are some other people depending on us, you know? Naam. So, yeah. Kabisa, tukiangalia 00 ni kama, tuseme ndo wamekuleta rasmi katika ile limelight public lime, siyo? Yeah, man. Na uwa unaisi wakati kama unamuambia 00 mfanya kolabo na kakubali na ukoona kabisa ndo hii mmefanya, mmerekodi audio, mmefanya video, sasa imetoka. Hebu niambie moment ya mwisho, tuseme usiku wa kuamkia sasa ndo video inalonchiwa yani. Inaekwa YouTube pale watu waione, ulikuwa unahisi vipi yani? Actually, ingoma. Naam. Ni personal, unaget, like no. ni lifestyle yangu, no. bado ni lifestyle ya 0, like no. ukisikia these of us, hakuna msi ya mefake, like no. ni lifestyle, ni kitu ime happen, unaona? So, adi, hakuna mtu, misi ku approach 0 na yaku ni approach, like, it just happened, you know what I mean? Tulikuwa kuyo moment, yeah, mi nilitua ngoma yangu, no. ya kasikia, but yo ngoma ilikuwa ile design, I can't relate to this, and I respect music, unaona? Aiko di story ati favor nini. Ilikuwa tu ya nini bro. Connection flani za nimetokea. Bro, kwa nini kitu ngoma ya nasikia naona. Bro, kali, kabisa. Lazima ni dandi. Hapo yanu umegusia lifestyle ya kwenyu, siyo? Yeah. Mi ningependa uweke wazi kabisa. Lifestyle ya kwenyu, nitaka uweke wazi kama ndo lifestyle ya kwenyu yu ama ndo lifestyle gani. May 21. Post ambao uliandika I wish myself the finest things. Kisha katika picha umepiga picha na mademu, umewakaba fresh, umewakamata viuno, vitu kama vile. Ndio fine, ndio lifestyle ya kwako, vitu kama hivyo ama inakuwaje? Hebu weka wazi hivi. Ah bro, acha nikwambie. Naam. Kwa hii life. Naam. Hakuna msi apende vitu poa. Naam. Nashika. Even you. Naam. You wish yourself the finest things in life. Like everybody wanna blow up. Kwa kila kitu yote yenye unafanya, unataka kusikia poa, unaona? Naam. Hadi kama ni kitu ndogo aje, kama hadi ni biashara au mama kuanza leo, unataka usikie poa, unaona? So kwa life ya kila mse anataka kusikia poa, asikie poa, unaona? Na kusikia poa, mi personally kasa hii, mi nasikia poa niko hapa, unaona? Kwa sababu mi nilikuwa na uchigiwa sio akiwa hapa. Naget, so sasa mi niko hapa. Kweli, kweli. Unexpect aje mi nisikie poa. Kweli, kweli. Nasikia poa. Naam, I see. Ambo usikie poa mi kwa. Nasikia raha sana na ura, sababu wewe mmoja kwanza, mmoja wa wakali ambao wanachana sana, nasikia raha. Unasikiza miziki yako kwenye mtandao wa YouTube na itazama Tiesca kicheza. Yeah. Alafu leo tuko na wewe hapa. Mimi nasikia raha sana, sio? Nashukuru. Ilikuwa siku yako kuzaliwa Mei tarehe 1, sio? Manze. Happy birthday sisi tunakwambia kwa sababu tukaweza kupatana hiyo siku au vipi? Labor day sio? Alafu ndio ukapost hiyo post ya wish myself the finest things na vitu vingi vimetokea vizuri ukiangalia sa collab nini. Every time. Naam. Kwa kila kitu unachokifanya hadi wewe weekend really busy vile mimi nakujua. Naam. As a fan, as an artist, like kila mtu anataka kitu poa. Naam. And the day you were born. Naam. Is the beginning of everything that's like is fine in life. You know what I mean? Naam. Sa mimi hiyo siku ya birthday yangu. Naam. Manze ukajiyo siku vile nilikuwa udu, lakini bado mi nilikuwa tunambia Mungu manze, may I wish myself all the bestest things in life. Naam.
kila mtu ataka kusikia poa. Kweli kweli. That's why we going back to that point. Like kila mtu. Hebu tuzungumzie tuweke wazi tu. Yeah man. Baada ya hiyo posti. Na mimi kama ilikuwa wasio mtaa. Walikuwa wanaifahamu. Eh, pale chizi. Mmetoa, mmetoa ngoma, sisi tumeikubali. Unahisi kwamba unapoa attention ambayo unafaa kuipata au unahisi kama bado wa Kenya wanalegea sana kuwapa ile attention ambayo unafaa kupata? Kitu mimi naweza sema. Naam. Hadi sasa penye nimefika. Naam. Si ati junit. Unajua watu wanasema kuna hard work, kuna talent. Unaona? But kenye mimi naweza sema si ati God time is the best time. You know what I mean? No. Wezi chocha. Like, adufanya kolabo na Calligraph, ufanya kolabo na nani na nani. Kitu watu unezafanya, unaona? Lakini kama Mungu ajamwati kuwa itaku, unaona? No. So, misa isi zisema ati na feel different. I'm still the same person. No. Wasi wa mtaa, mina chill now. No. I'm still nuclear. No. Na wasi wa mtaa, ile time enye wanataka nuclear, ile time wanataka mse, watatu mtaka, unaona, adufanya aje. Naam. Atufanya $1 million video. Naam. Kama wasi wataki, wataki. Wataki, siyo, kabisa. Na tukizungumzia sasa hivi, naangalia kazi zako nyingi zimefanywa na BM Records, siyo. Ningependa kufahamu wamekusaini katika lebo hiyo, ama unafanya tu kazi kwa ajili ya kukupushi vitu kama vile. To be honest, kwanza acha ni shout out my producer. Naam. Obor bwana manze. Umse, ni bro ami bado. Kuna no. place flani ni tochizi teksi upatana wasanii, kuna art center hapo. Like si upatana na unaona. So mse, like tuli meet na ye a couple of years ago. Tukafanya na ye track kwenda mbali nini. Naam. Hiyo time akuwa producer. And then kuna hii time ama kuwa producer. So, alikuwa na produce beats, ananchezea. Naam. Minasikia, saa kuna time alinchezea saa beat. Naam. Akaniambia ni aje, mimi sijaandikwa kazi, but manze, mimi niko kwa label flani. Mimi sijasainiwa na label, actually. Let me put it on the table right there. Naam. Like, BM Records, big up Mr. Bloom, Mr. Bloom. Ni wale wasi wamekuwa mini, ata kama una kitu wa kupatia, unaona? Naam. You have nothing to give them, but they give you everything. Unapatia studio time, unafanya. That's how these tracks came out. Naam. Na wasi wata kuku inje, manze. Patia mse chance. Usiangalie pesa sana. Pesa itakama manze. Naam. Naona, pesa ni baadaye. Sasa iangalie kile mtu wenye kitu mtu anaweza fanya. Kabisa. Yeah. Nimeona Wakuu Music, ngoma balaa, sio? Yeah man. Naangalia Magic Senga. Inatoka lini? Kumbe niambia tatizo lile ngoma ya Magic Senga inaitwaje hiyo? Eh, mnafanya magic sio? Hiyo siwezi disclose sasa. Ah, kuna jina ulikuwa umesema. Tuseme tu tukumbushane haraka haraka. Sasa for now siwezi mention kitu nafanya na Magic Senga juu. So tucheze chini. Kuna mimi na tunacheza chini sasa until we have something legit tunaweza toa, but naam. Anyway, nazoambia tu Magic Senga is a true bet, you know what I mean? Ni mse amenisikiza, ananitambua, unaona? So mimi na tunaenda naye mbali. Juu ameniamini tu hivyo without nothing, unaona? Sami namtambua na ndampatia mangoma mbaya na tutafanya ngoma naye. I say kabisa. Alafu umezungumzia mangoma mbaya. Mimi leo na jioni na wakati nakupitia katika mtandao wa YouTube naangalia, da, nuclear ameachia nini? Yeah, unanishangaza back to back dakika 4, dakika 1 tena nikirefresh mimi naona kibao kingine kipya. Umecheck tendawili, umeachia vile vile na jana. Eh. Ebu ngoja hivi 00 nakupa ile inspiration sababu pia tukiangalia kama wiki iliyopita aliacha kama vibao back to back. Ni watu ambao mmekaa pamoja mpaka mmeamua ndio itakuwa strategy ya kwenye kocha vibao ama ngoma ni nyingi sana mpaka unabidi uvujishe tu zingine. Hiyo mimi siwaambie, ina siri. Naam. Dago inakaa mtana na ubaya. Naam. Alafu si ati ni strategy. Naam. Wasio kwa na content. Unaona? Cheki si siri. Naam. Nadi Walbos. Naam. Walbos nikiongelea Walbos naongelea 00. Naam. It's not a secret. Naam. We have a lot of content, man. Na bado, naam. Nashika, but we here now, you know me? Naam. Hiyo ndo kitu inajalisha sana, tena kwa sana. Naam. Hiyo ndo kitu wa Kenya walikuwa nataka. Si tunakam. Na kabisa. Tukama tinati ina upole. Naam. Yeah, mbuja kuvuruga, kuwasha moto. Kukulia milango tu hivi. Naam. Si enye tumeenta. I say kabisa. Alafu nukizungumzia vibao vingi. Naona kama album inakuja lini, natoka lini album basi? Sisi sema ati ndongelea juu album. Naam. Juu sahi niko na vitu mobs za kuongelelea, unaona? Sahi naongelea juu ya videos mostly. Because I need people to have a visual of me, you know what I mean? Naam. Like I, nataka watu wa check, you know what I mean? Real bitch, you know? Naam. Hiyo ndo kitu si atuna sahi for now. Hadi si mi peke yangu naongelea bado wasanii wengine bado jakamu. Naam. Hapa kuna hii kiti takaliona wasanii wengi, unaona? Naam, kweli. But for now, let's talk about videos, man. Naam. Video. Audio zinatoka tu. Tuzungumzie hizo video zinatoka lini? Audio kwanza kisha video ama kuna vimbo zinatoka sasa na video kabisa? First of all, mimi naweza sema like you have to let the people listen to you so that they can see, you know what I mean? Naam.
And then me, when I came in the game, like people just saw me, man. No. They need to listen to me. So that I've given me, like, then I want them to see me. You know what I mean? That's where we are, Real Beast. Ani mwanangu kizungu umenipiga umenikoroga kidogo lakini nimekuelewa. Yeah, that bad skin. Anaitwa nuclear. Kuonyesha bad skin. Bad skin tunagoteanaga hivi hivi. Nashika. Naam. That's bad skin. Bad skin. Hivi ni kio maji ama nimededu kingotea tu hivi. Ndio tu eh mfano nitambua bad skin. Kabisa bad skin eh? Nuclear. Yeah man. Kabisa. Tutarajia kazi nyingine ambayo utakuja kufanya na Zero ama inakuwaje hebu tuambie tu sababu. Of course lakini si ati Zero peke yake. Naam. Tuambie tudokeze nani mwingine kando na kina wakuu, kando na kina Magic Senga nani wengine. Honestly mimi na feel. Naam. Sasa nakambua wasanii wakubwa bado. Naam. Certain no disrespect, I respect everybody truly but I just want to walk out with the best and the best. Naam. The best of Chini like Nona Rola. Naam. Rola is not like an underground artist. Naam. Kiangalia di video yake sahi. Naam. Naam. Msea kuku juu nona. Naam. But ajapati wa recognition. So tukifanya bala. Most probably tunash. Okay, this is a heads up. Tunashutu video Friday. Naam. But if you do that, then your respect to come to everybody who wants a collabo and they want a collabo. Then man, I feel like how am I gonna say no to that? You know what I mean? Kabisa. Alafu hiyo video ambayo inashutwa Friday itwaje alafu? Heads up, ngoma inaitwa Bala. Bala na wakuu, yeah. Sio? Wakuu music gang. Naam, director ni nani? Bend the camera ni bend the lens somewhere. Atakuwa na kisha. Naam. Let's wait until the video. See that? Bora kuna ban, naam. Atakuwa na hizo platform nini but you saw what the video was like. It's full of surprises. You don't know what's going to come next. Naam. And that's why Gina Nuclear na come. Kabisa. I blow people's mind through this. I see. So expect to be blown up every time. And then there's one thing. We never going to stop. I say, unajua umesema kwamba utastop, ni mistake ustop, sio? Nataka utumie kamera nambari 1, sio? Fanya hivi, hii ngoma mpya ambayo mna hii ndio kamera nambari 1. Nataka hii ngoma ambayo mna shoot Friday na wakuu, sio? Piga tu. Muonjo kidogo, gusia tu. Yaani kuacha watu na zile mbwembo kwa unaingojea video na vita fulani hivi. Piga, piga muonjo pale, piga. So chorus inaendaga hivi. Eh. Na na leta bala ni sisi. Oh. Dunda design ina paso. Dunga design ina paso. Wezi login bila mini na paso. Drapu wangu mkudu bila kaso. Look at the blender na kasho. Hey, shori just made it to us to the way. Pull up again. Tuko adi na maslasha. Rah. Baddest game. I say, kali tena sanini balani, itakomoto tena sana, tamu tena zaidi. Niyo clear, mnajua, mita kitakupa na fast, utakuwa na launching ngoma, unapiga tena mingine ya mabiti hapo, siyo? Lakini wageni wangu wasiwaache bure, mimi na maswali nazita kali za wana, siyo? Uko tayari? Yeah, man. I say, ukisikia jina Calligraph Jones, ukisikia jina Octopizzo, kitu kipi kinakuja akilini? Nikisikia kali. Na ukisikia Octopizzo. Kali, in terms of talent, in terms of moves, 5-star. Naam. Octo, in terms of look, in terms of vida, in terms of moves, 5-star. 5-star. Me rap for my people, man. Unachika? Asi otoko poa. Mi adina zataka asi otoko labu unagen. Naam. Juu wote, wanafaku rap tu igeng. Unachika? I say. Kenya to the world forever. I say. Kingine kinakuja, eh? Mm-hmm. Unaisi, kuna jamaa mba ina trend sasa hivi na nyimbo miadarati. Sivo simple boy. Unaisi kwamba na bebo ama kuna talent? Honestly, nafikiria akona talent. Ju kama tunamuongelelea sahi. Naam. Of course akona talent. Watu wanaongelea kwa TV ni wase akona talent. Naam. Like, vijana, toche miadara, akosaa manze. Positive vibe. We need a positive energy in our community. I live in a society where people do drugs, you know me. So, I respect the guy for 100. He deserves it. Talent-wise, ama talent-wise, manzi ana change society yetu. Kabisa. Yeah man. Rafiki yako kwa karibu sana 00. Kuna nyimbo aliyotoa ilikuwa kama Antisha. Kuna line ambayo anasema kwamba wamechoka na Lambalolo. Sio? Unahisi kwamba ni ukweli watu wamechoka na Lambalolo ama ilikuwa tu ni kama anawadisi vibaya vibaya fire wadisi vile watu wajachoka bwana Lambalolo. Comment yako ni gani? Umeniuliza umesema rafiki yangu. Naam. Si ndio? Kwa karibu. Naam. Si ndio? Naam. So rafiki yangu wa karibu. Naam. Sita kujibu tu hiyo swali. Unataka utoe wewe unavyohisi binafsi. Mimi sina opinion ya mse yote ana try ku day zero. Naam. Like mimi naona mimi na respect zero like strongly.
na yeye ana make move zake unaona na sisi tuko kwa industry all of us wanna get paper lazima get pay you know what I mean kaisee umesema pay just do your thing manzi swali la mwisho la tatu ya kali za wana mapenzi au pesa unataka upewe gani eh manzi I've been broke man paper every day man kaisee uje mimi da paper give me that mimi ni mcuke by the ah eh manzi mimi napenda sasa wewe unapenda pesa sio yeah, lakini pia nataka nikupe nafasi ya kuwafanya mabinti wajihisi vizuri sababu unajua muziki wa hip hop unarelatiwa sana na madogo fulani hivi ushanielewa nitakawa mademo ambao wanapenda R&B ni fresh kamera nambari 1 pale waambie kitu mademo si talk them make them feel like kabisa yeah, nafua sikize muziki wa hip hop huko chana ladies man I'm a ladies man by the way all of the ladies are know me naam I'm a ladies man na kwa industry bado I'm trying to feel like I'm going on a lady side most cuz ladies are loyal sometimes you know what I mean so I'm going to do this for the ladies you know what I mean so ini ngoma itakam tu mtasikia tu some time but it's brothers, you know what I mean? I say, kabisa. Mademu kama mmesikia, mmesikia. Nuclear? Yeah. Mitandao ya kijamii wanakupata Facebook, Twitter, Instagram. Eh, unanipata pale Instagram, ama Facebook, ama pale YouTube, ama Twitter, at nuclear, underscore. Unajua underscore, inamemea kwa Kenya, sichumbo, narada ni gani. Lakini waifuata, ile kitu... Underscore, unaeka tu nuclear, alafu obochini unaeka underscore, alafu unaeka kii. Yote ni caps. I say. Jio ni jina kubwa yezi ya kwa small letters. I say. Umesikia? Yeah, man. Nuclear. Bomb. Ana blow your mind. Au vipi? Ni msanii ambaye anakuja na kasi sana. Msanii ambaye uwezo wake ni kuzungumziwa kivingine. Yeah, man. Talenti yake iko level zingine. Tesco yuko tayari kucheza miziki yake. Nuclear, do what you do best. Tesco pia, do what you do best. Take it over.